kuja uonekane. Eh, nilikuwa najua ndio balalo ndio kale ya kama likini balalo le le bachi no no lo coño. This is my beautiful wife. She is called Lilian Kamude Yakamais. I am the Yakamais. Kwa hivyo next time when she comes across without me, tell Muhammad lazima ajulikane, si ndio? Si ndio. Asante. That's what I just wanted to. Ndio la dingi. Sakara. So we have